si hata si umeniambia nilipia Netflix ndio hii nimelipia. Si wake si mchi. Unawatch nini kwa simu? Ndio kidogo tu alafu. Sunday. Simu zinafaa kukua hapa. Na umeishi ukicomplain hapa. Si tunawatch kwani simu. Unawatch na simu, kwani unawatch na nini? Ai, si ni kidogo tunaongea tu na mabishi tu. Si tunawatch. Kwani I don't have friends, yeah friends. Si wake tu simu hapa penye mimi nimeweka zangu zote hapa. Tuwatch. Ebu. Kidogo tu. Ai. Fanya aje ndio nimesema macho hayo. Bwana kisha. Wacha hapa simu, weka hapa simu. Unaenda na simu kwa jiko na ikiamka. Hapo. Kufanya nini? Weka simu hapo. Ai, sawa. Nimesema weka simu hapo. Na nini unaificha ficha? Thanks a lot for watching, subscribing, mazee, tunashukuru sana, tuko humbled. Tumefika tu hapa juu yenu mazee. So, be sure every week lazima content come through. So, usisahau kusubscribe, like, na ucomment, na kushare pia. Tupatane. Badai.